Salama kabisa habari yenu? Salama ehe. Salimia kwanza kama ulivyokuwa na salimia. Ah bwana ni kwa salimia uliweswe kimpimbo hicho. Ah huyu mtumishi bana. Aha. Hiyo ni salamu ya kidibo. Hebu tusende mbali. Hiyo sio mimi sio mdibo, mimi ni mpale. Hebu tuone nini. Sasa bwana usoni ujue kama mdigo. Ah acha kujiongelesha bwana. Mdigo wa nini mimi? Tumekuchangia hela. Woi. Jana kwenye siku ya harusi jatokea bibi harusi kazimia. Kwa nini hujatokea? Mimi kanisa nimepata fedheha. Alafu kumbuka kwamba tuliagana kwamba harusi yako kuna kiasi kadhaa. Kanisa kanisani. Sasa mimi siwezi nikapoteza muda kwa sababu yako wewe ujaja. Ah bwana kwenye harusi nisiwafiche. Sijakuja. Bwana hao mafundi wajinga. Mafundi gani? Yaani kitambaa cha suti kinakuja juu kinateleza teleza. Kitambaa cha nikanyosha hivi. Mwezi mzima unajua kwanza harusi hii uliovaa ni nini? Hii uliovaa kwa mfano. Sasa koti lake sawa. Samani gari hili nimenunua bado jipya sijalizoea. Koti lake sawa. Hela za michango hizi. Hili gari umenunua lini yani? Hili gari wewe umenunua lini? Jana kabla ya nani ya muda wa baba muda wa nikasema nitumia gari kidogo. Ukumbi huo kodi kwa ajili ya harusi uko wapi? Ukumbi bwana nilisema nitachukua. Utachukua. Ngoja subiri. Mimi angenipa tu hela yangu. Wewe tulia, wewe ukawi kulia. Hebu tulia. Ukumbi uko wapi? Ukumbi bwana sikupata. Ila ni kwani na ngoja bwana hebu ongea basi kwa utaratibu ndugu yangu. Maana kama unataka kunikwaza. Mimi nishakwambia ndugu yangu. Ah toka bwana. Wewe utalia subiri. Mimi ningepewa tu hela yangu mtumishi mimi kama. Hela gani? Tumekuchangia wewe afu siku ya harusi utokee. Unanunuaje gari hela za michango? Sio hela mchango, huwezi amini hata tukienda benki hela nilitoa kwenye mfuko wangu wengi. Hela za michango ziko wapi? Kwa sababu wanakamati wanalia, bibi harusi analia, mtumishi analia. Na tuliochanga kwenye harusi jatokea. Nisiwafiche, nimekuja kuchunguza bora hata harusi si imealishwa. Kimbole binti ana tabia mbaya. Nimesikia utotoni aliwahi kudokoa mboga. Kwa hiyo naona ile tabia ameruka nayo ataleta hadi huko kwa nimeona familia. Hata tabia wizi inaonekana umeruka nayo. Sio naomba hela. Mimi naomba hela. Hela gani? Oa, mwanakwaya. Oa, tunaomba hela. Watu wamejiandaa kukuimbia hujatokea. Tumekupa mchango. Ulikuwa na nyimbo? Hebu nichape nayo size kwa sababu harusi hatuwezi. Hebu sikiliza kwanza. Ah mnawachekea. Hajacheka huyu bwana. Amecheka. Hajacheka mwanga wetu umecheka. Fanya tu haha. Ah.